capitano Luigi José Mikkelsen. Bad in the face, Mikkelsen. Wakua ni kuwa tu. Yani kama mtu amedhamiria kukua takua. Unakwepa ya kwanza, anarusha nyingine. Didi Gomez na wenzake wanasema marhaba. Marhaba Ali Habib. Kinga wa Kimsumbiji. Amemshangaza hapa Haruni Mandanda. Wanasema kila anayepita mbele yetu tutachinja. Anayewashwa kipela takunwa tu na mnyama Simba. Mikkelsen aligonga kwanza kala nguzo ile. Akasprint tena kuifuata. Hiyo hapo. Akachinja. Golikipa akasema sasa hapo sina cha kufanya. Kama nikufa nimekufa. Na nimezikwa kabisa hapa Luis José Mikkelsen. Chinga Kisubigi. Mwamba kwa likuwa Simba mbili.